irrigation development. Agitiri haishera riakere ya thiko idhatu kaunta ini ya Meru. President William Ruto abekire kururi ya matura matiganete kaunta ineno. Akiara niria na guthikiriria maoni maaikari. Udume na kuruguli ya tafarira itiganete shodhi wanabere. Wapi makofi na vigele gele? Kuona muthe wa ira igotiria gucokia macira RIIKO, nirirangathiirie wendi wa thirikari gucokereria ungania wa magoti ma nyumba kuri muingi. President acokereria mierio yake ya kuorota ruhonge rwa ucirithania ta kiremithia kinene gia tabarira cia uthiwa na mbere cia thirikari. Mutu huko kotini, wewe unapokea mshahara inatolewa na taxes za wananchi wametoa, unaenda kusimamisha ati watoto wengine wa Kenya wasipate kazi. Kwani kichwa yako inafanya kazi? What we are seeing today, Your Excellency, has nothing to do with the independence of the judiciary. What we are witnessing today is judicial overreach. Kuligana na President gutithia kwa waki wa nyumba cia raithi kumana na itua rĩa igoti ni ikinya rĩgũtigĩrĩra mĩeke ya mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ ya kundera. Rĩu akiuga waki wa nyumba icio ũhotete kũhe mawĩra Akenya 100,000 rĩa 30 guothe bũrũri-inĩ. We must stop the pretense that anybody does not understand the challenge of unemployment in Kenya. Whether you sit in whatever arm of government. Nige President Ruto danaga kuhuthira mweke uyu gukirira mwaho wa mungithaniro akiugiritania na gutharario kwa mifango ya thirikari. Uku nige akiga mungithaniro waya gukorwo ugicaria gitumi gia gucokereria mirurungano iria ugite ni ya gucokia bururi na thutha. Munapinga ati amutaki tufanye housing, amutaki tufanye digital jobs, amutaki tu export vijana waende wafanye kazi inji za inje. Nyinyi muko na mpango gani? Ati wananiambia ati wako na mpango ya maandamano. Sasa, maandamano ni kazi mtu anaweza kufanya? Sio, ni ujinga mingi sana. They have no agenda. Hakuna kazi wamepanga anywhere. Hawana alternative plan. Wewe rais wetu, kaa focus, usukume kazi ya Kenya. Ishera riri rionekata mweke mwega waku hatogori ya matare maigira kia maine kia UDA gishigo inegeke. Ukoro magisheji ya meshiri ya mao, gavana Kawira Mwangaza rio mwewari ya makro ogore rio na rita na riri. Uyu Kawira Mwangaza, aendele independent ama akuje tupanya kazi pamoja? Akuje UDA? Akuje UDA uye mama? Kawira mama Mwangaza aingie? Ati mnasema Kawira aenda wapi? No governor Kawira Mwangaza danari ya maregu kuruta duara kuri ya mkuu wake akiuteti. Kuri ya magwetete tatho shia kweda kumudhine kani ya kiuteti hata rito mijiganu. Na kuna viongozi awawezi kujitengenezea mkutano, wanangoja siku ile utakuja wanadadia. Tunataka kuambia kama watu wa North Imenti, tabia zingine si za North Imenti, zinaletwa kutoka mbali. Kabati, kabati, kama wewe ni mwanaume enough, tengeneza mkutano wako upige makelele. Mkutano wa raisi ni mkutano wa maendeleo. Ishirini rile president no ile mweke wako rugoria na kuerani na tafarira shia mabilioni mabesha. Tawaki wa farafara, madhivitario domwe na kukashiri ya ruhonge rorimi. Sababu leo ndio tunaanza kusambaza ile mbolea tumenunua kama serikali. Kuanzia leo nataka stores yote Kenya iwe na mbolea ambayo tumepunguza bei, ndio wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula, tuwache kuagiza chakula kutoa nje, tupate chakula nyumbani. Hadi ni Akabere TV, Retorako ni Bataru, wa Mwagi.